Sekta ya uvuvi hapa nchini ni moja ya sekta inayochangia zaidi katika kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Hii ni kutokana na ukweli kwamba nchi yetu imebahatika kuwa na maeneo mengi ya maji baridi na maji ya bahari yenye rasilimali nyingi za uvuvi ambamo shughuli za uvuvi hufanyika. Rasilimali ya uvuvi toka maeneo haya inachangia upatikanaji wa lishe bora, ajira na kipato kwa wananchi, kuinua pato la taifa, utunzaji wa mazingira na hivyo kuchangia katika kuondoa umasikini hapa nchini. Sekta ya uvuvi inatoa ajira kwa Tanzania zaidi ya milioni 4 ambao hushiriki katika shughuli mbalimbali zinazohusiana na sekta ya uvuvi, zikiwemo uvuvi, biashara ya samaki, uchakataji wa samaki na mazao ya uvuvi na utengenezaji wa zana na vyombo vya uvuvi. Inakadiriwa kwamba samaki huchangia 30% ya protini tokanayo na vyakula vya asili ya nyama. Na wastani wa ulaji wa samaki kwa Mtanzania unakadiriwa kuwa kilo 8.1 kwa mwaka, ukilinganisha na kilo 10.7 kwa mwaka zinazopendekezwa na shirika la chakula la Umoja Mataifa, FAO. Hata hivyo, kiasi cha sasa cha ulaji wa samaki kimepungua. Baadhi ya sababu ambazo zinasababisha kupungua kwa kiwango cha ulaji wa samaki ni pamoja na kasi ya ongezeko la idadi ya watu, uvuvi haramu na biashara ya magendo. Eneo hili la Kizito Hunjwa limekuwa ndio kitovu cha usafirishaji wa malighafi za kutengenezea mabomu, kwani katika majira ya mchana unaweza kushuhudia magari yakisafirisha chupa tupu za kubebea maji zinazotumika kutengeneza mabomu. Tunaanza Mironge, tunakuja Kimbiji, hizo bandari hizo za zamani, vitongoji za zamani hizo. Mironge, tunakuja Kimbiji, tunakuja Maroni, tunakuja Kazi, tunakuja Nyekani, tunakuna Machenjeni. Inavulwa dagaa kutwa nzima tunaanika huko. Sasa hivi unaliona hilo? Ulioni sasa hivi baba. Huu wa baruti haufai. Haufai. Katoka, jikata kidole, na kidole, naumwa hiyo kidole. Ndugu zetu hawa walikuwa muhumu, maaskari wetu, wanawazungumza. Lakini hawakubali nao, wao wanataka kupata mara moja. Sasa neno lile baruti ikengena na maji, samaki unaua mayai. Saizi baba ungefika humu, pwani, ukupelekwa pwani Mikizi, tayari unanua tu na vyavu. Kwa kweli ilivyo mishipi wanakuna bahari wanarudi na masamaki kwa masamaki. Lakini sasa hivi ungea uvuvi huu baba, tunasikitika na machozi yanatutoka. Tunafanya nini? Madhara kama hivyo baba, unakatika mkono. Sasa mtu tunamuona wewe umefanya nini? Hakwambii kile umfanya hivi, akanaficha. Akanitafuna samaki mimi, kanikata samaki. Ukata samaki? Haya. Madhara yake hayo baba. Lakini la kufanya hatuna, lakini uvuvi haufai baba. Pamoja na sheria ya uvuvi namba 22 ya mwaka 2003 kuweka viwango vikubwa vya adhabu dhidi ya makosa ya uvuvi haramu, mara nyingi sheria hii haitumiki na badala yake hutumika sheria nyingine zinazotoa viwango vidogo vya adhabu. Pengine hili linatokea kutokana na vyombo vya sheria pamoja na wadau wengine kutoelewa vyema madhara ya uvuvi haramu. Mimi ninavyofahamu, si labda ufahamu wangu mdogo, anapokuwa anakamatwa mvuvi haramu kapiga bomu na mkono umekatika, unataka masalia ya bomu tuyalete. Je, swali, huu mkono umekatwa na msumeno? Umekatwa na nini? Sina baruti. Alikuwa anapiga baruti ndio imemkata mkono. Tayari ule mkono wake tayari ni kielelezo tosha, sisi tunapompeleka mahakamani kwa tunamkamata kwenye swala la uvuvi haramu, na huu mkono unaoona kidonda hakijapona, hiyo baruti ndio imemkata nini? Mkono. Mimi najua kwamba dhamana ni haki ya kila mtu, lakini polisi, mtu mwenye kosa kama hilo, dhamana kwanza hana, dhamana iko mahakamani. Hamna hata siku moja ambapo kankamatwa mvuvi hasa tena kakamatwa kabisa, kila kitu unamwona na vitu vyote ukasikia kafungwa. Hata siku hii moja sijawahi kuona mvuvi wa bomu ambaye kakamatwa na vitu vyote ukasikia kafungwa. Sasa kwa nini?
Na wao ndio wanezuia na ushahidi umepatikanika. Na kwa nini watu hao wasifungwe?